kwenye WhatsApp. Chekini chali yangu kwenye WhatsApp ni wase. Wewe unaniruka, okay. Mimi mbona oh, si ilikuwa sababu mimi ndo chali. Wewe. Tucheze game flani. Game ya kukula pilipili. Juu. Wale wawili ujichota na pilipili. Na I think kuna siku nyoshe ujichota na pilipili pia. Mimi. Unakulanga pilipili? Na mdomo yangu mimi. Bila mdomo kwa bado na makuya. Atakunywa vingi. Wewe mshezi kula pilipili. Kwa wawili, Joan ndo anoma pilipili, yeah. Mwenye ataka for long bila kukunywa maziwa. Yeah. Anapata dao. Umepeana dao wewe? Sini already. Ukapeana dao? Eh. Hebu niangalie kani. Muuliza kama kuna pesa ya sapa before apeana dao. Nipeana dao ikorini. Ukitaka unaweza include upate hii dao. Eh, achana na hiyo dao iende. Wewe unaweza nikulisha hiyo pilipili na uniruke si lazima. Huyu ndo judge, sawa. Wewe ndo utapeana, si ndio? Sawa, shika. Uko sure? Mhm. Lazima ni kuwezo utapeana. Utapeana? Mimi nitapeana lakini share yangu iko wapi juu ya kujaji? Hauna share. Apana, yo ndofe yangu kuna shule kesho. Ah, dalu zangu. Baba Mario dawa kwa hii. Apana, si bosi. Sasa niambia nini? Mimi nishikeza dao. Nini wasiweza hapa nikula pilipili? Hakuna, huwezi kufa juu ya pilipili my friend. Ndio, nikaonga. Nikuwashwa tu utawashwa, hakuna kitu kingine. What about nijiingize na nikule pilipili hata kama ni moja? Itakuwa interesting juu pia mimi sikulangi pilipili, si ndio? So, kila mtu sako na yake. Uisha kona yake. Wewe siko na yako, mimi niko na yangu. Mwenye tamaliza wa kwanza. Contestant number 1, say hi to the people. Contestant number 2. Contestant number 3. Hi people. Is any champion? 3 and 20. Okay, pa. Sasa nakula. Wanga, umekula ngapi wewe? Sasa mimi nikunaendaje? Kosa. Contestant number 2. Chambaliza zangu mbili. Mtoni sasa chambaliza zangu. Okay, yake namuka wewe mtakufa mtakufia hapa. Chambaliza zangu, so ndo ana baliza yake. Bene ndo. Kidina, kuja. Hakuna kwenda ndo, hakuna kwenda ndo, hakuna chance, hakuna kwenda ndo. Mbona unaenda ndo? Ya kudu, ya kudu. Unaliona? Unaliona? Ameenda kutema, ameenda kutema, angalia siteme. Oh. Oja maliza hata hii yako. Haina shida mwenye kuja uzoe mwisho. Ah wewe. Oh. Then 1 minute 46 seconds. Una do nini Charles? Jesus Christ. Bede ni usara. Matembe shidi kwa api? Sijatoa chenye nikuwa ningetoa. Sijatoa. Filipino for the month. Wewe usha maliza. Ata maliza mazi wa yate. Matamu nasikia aje bila maji njini. Mnyo. Sino wanaume. Defending champion. Kata kugawana isa hii. Nasami. Na feel kama Sami aniingiza kwa mfuko nyi mkitafuna. Chikio kuna vile tunashinda. Ni sifa kubishana na mtoto. Sasa mtoto ashinde. Nani mtoi hapa? Sami mtoi hapa. Zidani nimekula pilipili yenye nimekula baadaye. Kuna maziwa baba. Sasa umeshinda. Fuck. Nani wako na pilipili yenye nimekula? Zenye ziko asiliva. Ano takuja ninyang'anya. Hiyo ni ya kamera. Tupa kutupa, tupa kutupa. Piga hiyo shasha dizinali.